Mheshimiwa Sudi, karibu salimia wananchi. Asante sana. Kanisa takatifu, kanisa letu tunaongozwa na reverend wetu hapa. Familia ya mwenda zake ndugu yangu brother wa Irene na watoto wake, mama msasi na watu wote wa bahati. Mimi nataka nichukue fursa hii kusema pole sana. Hiyo siku huyo jamaa alituacha, nilikuwa na Irene. Na Irene tulikuwa tumeagana anakuja Eldoret hiyo siku. Na Sabina na mama wetu wa kaunti wa Nyeri. Lakini baadaye tukapata kwamba huyo jamaa ametuacha. Mimi nataka nikuambie Irene, kitu ya muhimu sana hapa, uchunge watoto wa huyu ndugu yako, kwa sababu huyu ndugu yako alikuwa rafiki yako sana. Na mimi nilipata kujua yeye pia through rafiki yangu anaitwa Sami, kabla ya kujua alikuwa ndugu yako. So nataka niseme tumekuja hapa kusema pole. Pole kwa familia. Na Irene, wewe sio mtu mchache. Unajua familia, familia wengi wanaongea siku ya mazishi, lakini baada ya mazishi wanasahau watoto wa ule ameaga. Mimi nataka nikuambie, chukua jukumu, chunga watoto wa ndugu yako, kana wanawake wake karibu, ili mchunga watoto kwa wakubwa. Na pia nimeomba na rafiki yangu nikuje kufanya harambee hapa. Najua makosa ni yenu pia, ila wakati agency maneno lipatikana hapo, yeye mngejitokeza kama bishops na mtetee, mseme kanisa lazima ijengwe na harambee. Lakini sasa nyinyi mlinyamaza mkatuachia mpaka wakafunga kanisa. Lakini hivi karibuni tutarudi kwa makanisa zetu, na nitakuja hapa kujenga hii kanisa. Ndio umesema, kwa sababu najua mimi, labda ujue brother, mimi ni mtu wa chini sana. Ilikuwa makanga wa matatu. That's why unaona najenga kanisa, kwa sababu mimi nashukuru Mungu kila siku. So ndio unaona nafanya kanisa, si hata nafanya kwa sababu ya maneno mengine, ni kwa sababu yenyewe nimetoka pale chini, ndio inanibidi nijenge kanisani. Ili tuarudisha hiyo harambee ya kanisa. Ya mwisho kabisa, nataka nikuambie pia Irene, na mzee wako, unajua sometimes mambo kama haya yakifanyika, watu wengi wanajiuliza maswali. Na hata hapa kwenu, mama wako mzazi, wewe na kila mtu, umekuwa ukienda mashishi kwa manyumba za watu wengine, lakini hakuna siku unaweza fikiria itakufikia siku moja. So lazima mkae, mutie moyo na mshikane kama familia. Shika watoto, shika mke za ndugu zetu, ndugu yetu, ili familia isimame. Na ujue hii kifo, unajua mimi nauliza sana reverend, hii kifo hii ndio safari ya mwisho ama kuna nyingine? Kwa sababu unajua wanasema kwanza ni sali, wanasikia watu wanasema Yesu atarudi tena. Mkuwe tayari kila siku. So sisi tumekuwa tayari kwanza tukiwa wadogo, lakini hatujui sasa hii ndio safari hii, ile wanasema atakuja kufufua ulimwengu. So tukae tu hapo kwa hii, hatujui siku, tarehe wala saa. Tukae tu hapo na tuende kanisani, na sisi wote tumtegemee Mungu. Lakini ile pale najua kuna shida pia hii dunia kubwa. Najua hata Yesu akitaka kurudi, akijaribu kuangalia hivi hata kurudi, lakini ile maneno yanafanyika hapa chini ni mingi sana. So ndio unaona anarudi tena na anakawia. Unajua kuna maswali yenyewe mjajiuliza. Mbona Yesu alitoroka kutoka duniani akaenda mbinguni? Kwa sababu mashida hii watu ni mingi na maneno. Hebu kani imagine kama Yesu angekuwa hapo. Kama nyinyi mnasumbua Irene kwa hii kwa hapa, mnasumbua kama na mnafumsumbua. Na kabla sasa nataka hii. Unaona Yesu ndiye alitoroka akaenda mbinguni. So tunaomba Yesu arudi mapema, ili maneno ikuwe sawa sawa. Otherwise mimi leo sio sema siasa. Mwenyezi Mungu awabariki sana watu wa bahati, na tuombe nchi yetu. Congratulations. Haya, asante sana engineer. Sasa mheshimiwa.